Yes, man. Utaniua na presha bana. Watu wanasema uko nje unaumwa na ukimwi wakati mimi najua unaumwa na kansa. Taratibu basi. Umesikia? No. Mimi sijui na wivu ninavyompenda mamako. Sio unajua? Kwa sasa mimi nimepanga mbinu hizi ili hata kama nikifa. Najua mimi naumwa na kansa. Sio unajua? Mm-hmm. Sasa mimi nimemwambia naumwa na ukimwi ili nikifa wasimue mamako na wasimsogee kabisa.